Irudie tu mara mbili, alafu jiulize mimi niko kwa njia gani? Ile ya kupotea ama niko kwa ile njia iliyo sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amina. Amen. Endelea. Kwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Baraka na laana. Baraka na laana. Basi chagua uzima. Chagua uzima ili uwe hai. Ili uwe hai. Kwa hivyo anayechagua uzima na kuwa hai. Amen. Wachana na laana. Unaambiwa kabisa Mungu ukifanya hivyo utalaniwa, ukifanya hivyo utakufa, ukifanya. Yaani wachana na zile vitu. Paka na njia ya uzima. Amen. Sasa zile taratibu nzuri. Pale mahali pako pazuri. Hata kama pana majaribu kiasi gani, hapo ndipo litatoboa. Amen. Kikaa na watu waliolaniwa, hata laana za watu waliowalani usijui zitakuwa nani. Unajua hivi? Unajua? Haujui? Utajua? Nianza kugonga na hiyo laana. Naona mtu anakutia ngozi kwa hii maisha, kwa hii dunia. Laana ya Mungu ameisema mwenyewe ni mbaya. Amen. Ile ya mzazi hata anaweza kuja ikafika wakati anakusamehe. Lakini Mungu huwezi jua. Unajua kuna saa zingine unakosea. Unasema dhambi zangu zikiwa nyekundu kama theluji. Kuna mahali Mungu sio kuzolewa. Yaani anakupima, anakuangalia, anakuambia na usikii. Amen. Wacha nikwambie. Sauli aliomba sana msamaha. Hakika mbele za Mungu na malaika zake ukisoma hiyo Biblia. Aliomba sana msamaha mpaka akamfanya Daudi, niombee msamaha kwa Mungu wako. Lakini akasema huyu jamaa kikataa. Amekataa. Na isomeni hiyo Biblia vizuri. So kuna chance Mungu kupea. Ili tumwombee msamaha, nikamwambia hakuna damu nyingine ambayo inastahili isipokuwa damu ya Yesu iliyotoka msalabani. Za kondoo zingine hizo hata si damu. Unaona damu ya Yesu inaweza kufananishwa na damu ya kondoo. Haya, toa hizo vitu. Usipotubu kiroho ni tofauti na kutubu na damu. Amen. Nikamwambia hata wacha hiyo damu ya hiyo mbuzi kwenda kuichinja, hata nguruwe wanatoka damu bila kuchinja. Haitegee ya nguruwe. Kuzoea. Baliza. Basi chagua uzima ili uwe hai. Unaambiwa chagua uzima ili uwe hai. Na ndio maana hata katika ule mtu wa bustani walipoenda, kama wangeligusa ule mti wangekuwa hai mpaka waleo. Amen. Lakini sasa wakachagua ile shetani amewaambia. Kwa hivyo shetani sasa zingine anakuongelesha ili uguse mtu wa kukufa. Na uchakula tayari. Uchakula. Sasa ndio unajua tapika hiyo. Mwingine anasema baba huku niambia mapema nani nijambe hizo kidogo. Kama ulikuwa ujui na unajua ni rahisi kusamehe. Lakini basi chagua uzima ili uwe hai. Wewe na uzao wako. Wewe na watoto wako. Kumpenda Bwana Mungu wako. Kumpende Bwana Mungu wako. Kuitii sauti yake. Sikiliza hiyo mwanangu. Si John. Umesikia pale mara nyingi? Ni Mungu, kumtii Mungu sauti yake na kushikamana naye. Kwani hiyo ndio uzima wako. Mungu ndio uzima wako. Wangu. Mungu ndio uzima wako. Wangu. Mungu kwanza, hayo mengine baadaye. Amen. Nasema Mungu kwanza, hayo mengine baadaye. Baadaye Mungu ndio uzima wako. Uzima wangu. Unafikiri ni nani anakupatia uhai leo? Mungu. Shika huyo Mungu. Amen. Hata huyo ambaye anakudanganya atakuja kukwambia, atakuja kukushukuru wewe ambaye umeliachana na yeye na ukashikilia Mungu. Na wengine wanaweza kuja kwako kumbe wanataka tu urudi nyuma. Kataa mazoea ya kuzoea Mungu. Fika 20 umalize. Kwani hiyo ndio uzima wako. Na wingi wa siku zako. Yes. Upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako. Ndio. Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Amemaliza. Ndio. Amemaliza huko.
Haya, turudi kule tulikuwa. Tumalizie hapo kabisa. Amen. Ya. Ilikuwa Zaburi 6:4. Bwana urudi, uniokoe nafsi yangu, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako, maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Watakaye kudanganya wakikufa hawatakukumbuka kwa chochote ulichofanya. Ushazikwa, mambo yako yameisha. Wakuoa wanaoa wengine, wakuolewa wanaolewa na wengine, na wakudanganya ataendelea kudanganya wengine, wakuroga ataendelea kuroga wengine. Shikilia Mungu wewe, hata wakikufuata na kila kitu chao kibaya, watakuacha hivyo hivyo ulivyo, na ikicheza utawashika wao. Wakicheza wewe ndio utawatangaza kwa mitandao. Hili imeniuma sana. Hili imeniumiza sana. Lakini wale bwana mmoja wakuende wewe. Yataenda vice versa. Amen. Amen. Kwende. Nimechoka kwa kuugua kwangu. Nimechoka kwa kuugua kwangu. Kila siku nakieleza kitanda changu. Sikiliza. Na nilowesha godoro langu. Yaani saa zingine shetani anaweza kukupatia shida, ukafinywa, ukalia mpaka machozi akalowesha godoro. Alafu shetani saa zingine kama unasikiza sauti ya Mungu, utaomba mpaka jasho limwagike hapo. Kwa hiyo unalowesha godoro lakini hakuna chochote. Na ilikuwa dawa ni kusikiliza tu vile Mungu anakwambia. Uachane na maadui, ushike Mungu. Maadui zako wataangamizwa. Amen. Maliza hapo. Kila usiku nakieleza kitanda changu. Na nilowesha godoro langu kwa machozi yangu. Kuna mwingine anaeleza kitanda chake mpaka muda niko hapa peke yangu. Nataka niolewe, nataka nioe. Angalia hakuna pesa. Nilikuwa nimezoea kuweka chini ya mto. Acha senyewe maisha. Wewe leo umeishiwa. Si vibaya mateso kuisha kwa sababu ya hali ya mwanadamu. Lakini iishe, Mungu akuletee. Amen. Si ndio? Ndio. Lakini iishe na wewe ni mbaya. Nafikiri hata ukitamani unanunua zile za mateja wakiwa wanapita. Hapo namwambia wewe mwana siku umenitupa. Bado wewe tupata bati na tumbo. Zile za kwanza zimekojolewa tu na kukabitisha hapa. Bwana Yesu akasema heri niingie nikiwa kipofu. Wengine aliambiwa heri niingie nikiwa sina dhambi, akaenda kakata ule mjulusi. Akakufa. Angalia vitu vingine kwanza nikuhubiria, usiende kutoa jicho. Amen. Amen. Angalia vitu vya kutoa. Wewe katoe vitu ambavyo mimi sikukwambia. Azijue Yesu. Maliza hapo. Sasa wewe umerelax na mimi nakuhubiria. Amen. Wewe unapokea neno kutoka hapo tunamaliza. Bado wote nyumbani. Amen. Relax, pumzika vizuri. Pokea neno kutoka hapo wote na baraka zote. Amen. Jicho langu limeharibika kwa masumbufu. Jicho limeharibika kwa sababu mimi akili zangu zinanisumbua. Na kuchakaa kwa sababu yao alafu katika hiyo hali pia mimi baadaye ya kuendelea ndo nazidi kuchakaa. Unatamani vya mtu na unazidi kuzorota. Unaonea mtu mwivu na unazidi kuzorota. Unajua saa zingine ni kitu lione ndio moyo wewe na wivu. Ndio. Kuna vita vingine ni vya wivu, kuna wivu wa kipepo, wivu wa kichawi, uone wivu mzuri. Wivu wa uwaji. Lakini nyumba ya Daudi iliendelea kustawi, lakini nyumba ya Sauli iliendelea kuzorota. Sasa ni
sheria ina maana yake. Amen. Wakati unampiga mtu vita ambaye hana hatia, babaja ongea, isikie kila kitu unachokiongea. Sikia. Tuongee. Yesu alisema vizuri, unaona ukiwa mtu wa Mungu sikia kitu kuongea sana. Yesu anasema wewe ndio umesema. Amen. Ukiogopa mwanangu, Jamani kila mtu kuziongea, sawa? Tulia. Amen. Kuna hapo ni kidogo. Labda ni kidogo. Kuna hapo kidogo. Au ni yapia, au ni mchanga, au ni ndani wako, au ni ndani wako, au ni ndani wako. Dawa ni kidogo. Uliza sasa. Endelea. Na mchanga kwa sababu yao wanaoniudhi. Ondokeni kwangu. Angalia, anaondoa watu wanaomuudhi sasa. Amen. Nasema nipo. Sitaki kuwa na marafiki wengine. Ondokeni. Unanifanya mimi nakosea Mungu. Kuna watu lazima katika maisha yako waeke mbali. Maadui. Waeke mbali. Hata na ndoa yako kama unajua hawa ndio wanatingisha ndoa yako, waeke mbali. Wanatingisha huduma yako, waeke mbali. Wanatingisha watoto wako, waeke mbali. Wanatingisha ujana wako, waeke mbali. Amen. Kwa sababu wewe unafuata sheria, wao hawapati sheria. Wewe unafuata Mungu, wao hawapati Mungu. Wanakukosesha amani. Unakaa katika kitengo kingine cha mawazo bila sana. Unalowesha godoro kwa maombi yasiyokuwa na maana, na kumbe kuna maana unafaa uachilie. Kuna watu wengine hata kama unawapenda vipi, usipojitunza kuachilia, watakuumiza mwili, watakuliza mwili, utapiga magoti wewe. Kuna watu tulikuwa nao kanisani waliongea mabaya sana, lakini kama hatukujifunza kuachilia, tusingefika mahali hapa. Ndio. Usingekuwa hivi ni kanisa. Amen. Usingekuwa na zile vyombo, na sasa tunataka kuongeza vyombo vingine. Amen. Jifunze kuachilia mwanangu. Haijalishi watu wataongea nini, wakuongea wataongea tu, kwa sababu wametafuta kitu kwako na wamekosa. Endelea wewe, turudi nyuma. Amen. Kama Yesu aliondokewa na watu waliowalisha mikate, who are you? Na waliowalisha mikate ndio walirudi tena wakasema asulubishwe. Kuna watu hawezi kuona msaada wako wewe, hata watolee damu yako. Hata kuna wengine ni watolea damu na wakaenda nayo na wajani, Unacheza na wanadamu. Damu yangu nikafanya hivi, sijui nikatoa sijui tani ngapi, nikamupa uzima na damu yangu hiyo. Tena nilikuwa nailinda, sikuli vitu vichafu, sinywi pombe, yaani maji nakula tu mchunga, mnavu, naletewa mafruti hapa na watoto wangu. Jamaa kaenda naye damu ya kufunga na kuomba. Tatu. Lakini kwa ni kazi ya Mungu. Haleluya. Amen. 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 kuna wengine hata wanatoa figo zao kwa kupeana ndugu yake, lakini ndugu yake akishapona anampiga vita. Hata wewe kuna watu unawaombea hapa, lakini hawaoni kama unawaombea. Familia yako yenyewe inakupiga vita, na wewe ndio umekaa hapo na waombea. Hata tukiwa maombi ya familia unaelekeza imani yako kwa hiyo boma, lakini bado unalaumiwa tu. Sawa, yuko mbinguni. Amen. Na Mungu anaona yote. Amen.
Na anayeona yote ndio jaji wa kweli. Amen. Yeye ndio jaji. Yeye ndio jaji wa kuhukumu. Yeye ndio jaji wa kutoa uamuzi juu ya maisha yako. Tuna sacrifice maisha yako. Umejitoa sana. Hata kuna wanaume wengine wamefanikiwa kwa ajili ya wanawake walio nao, lakini wanasahau taingine. Akipata mafanikio ndio anaanza kuona wanawake wengine warembo, na yeye atalikuwa anunui hata mafuta kwa sababu anakuelewa hali yako. Na unakuja unamwacha tu matani. Hata wewe Mungu anakuona. Huyo mwanamke alikuwa anakuombea sana. Huyo mwanamke alikuwa magoti saa zote. Kumbuka mume wangu. Kumbuka mahali alipo, maana anajua akipata wewe anakula na wewe. Usiache kumwombea. Malipo yako mbinguni. Amen. Malipo yako mbinguni. Maliza. Ondokeni kwangu ninyi nyote na uovu. Akawaondoa watu wasioenda na Mungu. Akasema heri nibaki peke yangu, kwa sababu nahitaji kufanikiwa, sitaki kufa. Amen. Neno la Mungu linasema hivi. Amen. Na mahali inabidi mahali kwingine marafiki waachilie. Amen. Kama unahitaji kufanikiwa, marafiki waachilie. Haina haja, maandiko yanasema haina haja uwe na marafiki zaidi ya milioni moja na uanguke mahali pabaya. Amen. Yaani uwe na rafiki mmoja ambao utakupa survive na yeye. Amen. Unaelewa? Wewe usikilize sana kile Mungu anaongea juu ya maisha yako. Amen. Wakumbuke katika kanisa sio wote wanapenda neno. Na watu hawapendi neno. Lakini anayependa neno anajua faida yake ni nini. Amen. Unajua heri Mungu akuhubirie kuliko kuombewa. Amseni the truth. Mahubiri yanakurekebisha, yanakuweka sawa. Maombi pale mahali ulipoweka roho yako sawa, maombi itakuwa rahisi ya kujibiwa kwa ombi la moyo wako. Maandiko yanasema kwa neno lake mimi nimepona. Amen. Na kwa neno lake nimefunguliwa. Kwa neno lake nimekuwa sawa. Maliza. Mimi napenda neno sana. Na hiyo ndio inanifanya natembea na Amen. Na Mungu. Amen. Ondokeni kwangu. Akaondoa watu wabaya. Ninyi nyote mtendao uovu. Akawaondoa. Kwa kuwa Bwana Yes. ameisikia sauti ya kilio changu. Wakati Mungu ameanza kusikia kilio changu, akajua Mungu ananisikia kilio changu tu nikiwa bado naendelea kukaa na hao watu wao. Unafanya nini na watu wabaya? Na Mungu anasema usifungiwe nini na watu wasioamini. Amen. Vile unavyoamini Mungu wako ni tofauti na vile yeye anavyoamini. Amen. Vile unavyoamini kanisa lako ni tofauti na vile mwingine anavyoamini. Amen. Vile unavyojiamini huduma yako ni tofauti na mwingine anavyokuamini. Amen. Na mwingine ukifanya huduma hapa ya kuimba na kuambia unajifanya. Unaelewa? Amen. Amen. Kuna mwingine hata wakati kukuona ukija hapa kanisani, kuna mahali Mungu akuunganisha napo, hata ukijaribu kupakataa, Roho wa Mungu anakwambia hapo ndio kwako. Amen. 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 Lakini kuna mtu shetani anataka kukumoa. Wewe unafikiri shetani alitumia mbinu gani ili kuwakosanisha watu wa Mungu? Sodoma na Gomora haikuwa Sodoma na Gomora vizuri vile. Ibrahimu alisimama na ndugu yake.
wakachagua ilikuwa nchi nzuri sana. Wakasema mimi naona niende kule. Lakini hakujua kitakachotokea kesho. Kuna mahali unaweza kuchagua wewe mwenyewe kwa sababu ya kuona na macho, lakini hujui itakayotokea. Take care. Amen. Ameisikia dua yangu. Bwana atatakabali maombi yangu. Sasa ukitaka Mungu asikie maombi yako, Biblia ilivyokuambia mara ya kwanza, msikilize na umfuate ili ukapate kuongezeka, uishi ili ukawe hai. Amen. Piga makofi ya kukonda tu. Hata wewe utakonda tu. Adui zangu wote wataibika na kufadhaika. Sasa wale walikuwa wanakwambia maneno ya kukuangusha, na wao wamegundua siri ya vile ulichoomba Mungu akanene na wewe. Wale waliongoja uanguke, kumbe wao ndio watakaoaibika. Amen. So simama na Mungu wako kama wewe. Amen. Anayengojea kwamba utaanguka, yeye ndiye atakayeanguka, sio wewe. Amen. Hakuna anayemtegemea Mungu akaanguka. Amen. Hakuna anayepata faida za Mungu akaanguka. Amen. Hata kama anapitia majaribu, Yesu akwisha atakuja kushirika mahali pa Yerusalemu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Endelea. Adui zangu wote wataibika na kufadhaika. Ndio. Watarudi nyuma. Ndio. Kwa ghafla. Yes. Wataibika. Ghafla. Ghafla. Bila maana. Vitu vinachange. Alafu leo Mungu anaendelea kufanya kazi yake kwa. Yaani wao utakuwa na washangaa kwa kuwahurumia. Wao nao wanashangaa maana umefanikiwa. Amen. Ikatendeke kwenu Bwana. Amen. Wale watoto wa Mungu wazuri. Wale watoto wa Mungu wazuri. Amen. Amen. Maliza. Maliza hapa kwa Zaburi na. Hapa hii 38. Nimekwambia umalize hapa. Na usiniangalie kwa neno. Nikakasirika. Zaburi 68. Anzia 20. Hata tuone maadui vile watafanya. Amen. Kitabu ni Zaburi 68 kuanzia 20. Inasema, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Mungu kwetu sisi ni Mungu anayetuokoa. Amen. Twende Na njia za kutoka mautini. Tumetoka katika mautini. Ndio. Tumetoka katika mautini kwa kushawishiwa. Tumetoka katika mauti kwa marafiki wabaya. Tumetoka katika mauti kwa watu wachawi. Amen. Haleluya. Amen. Tumetoka katika mauti kwa maagano. Haleluya. Amen. Kwa maana tumegundua Mungu kwetu sisi ni kimbilio, ni msaada, ni mtetezi na anaokoa. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hivyo tulipojua hiyo, tukabidi sisi tuwaondokee watu wabaya, tufuate watu wazuri. Amen. Tufuate maagizo ya Bwana. Amen. Tufuate sheria ya Bwana. Amen. Haleluya. Amen. Kwa maana Mungu kwetu sisi ni mwokozi. Tunaona Yesu alikuja kuokoa kilichopotea. Kilichopotea. Haleluya. Amen. Wewe pia utasikiza.
Unafaa usikie. Sasa ni vyema ufanye kuangalia tu hiyo mashine hii. Haleluya. Amen. Endelea. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kutuokoa. Na njia kwa hatutaki mchezo naye. Amen. Na kama unajua Mungu anakuokoa, huwezi kuwa mbaya katika maisha yako. Amen. Huwezi kuwa adui katika maisha yako. Amen. Hauwezi kukosa roho ya upendo katika maisha yako. Amen. Kama unajua ni kuokoa, wewe ataokoa hata wengine. Na huwezi kujadili wengine. Maana anajua mahali Mungu aliniinua anaweza leo wengine zaidi. Kwa mtu ataheshimu wengine. Amen. Hautakuwa mtu akuongelea wengine. Hawezi jua leo kuongelea pesa kwa wapi. Haleluya. Amen. Komaa kichwa, komaa kiroho. Acha kutembea kama zezeka na kuongozwa na mataifa na kuongozwa na wanadamu. Amen. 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 Mwanadamu atakupeleka. Anaambiwa Mungu hata anayetegemea mwanadamu amelaaniwa. Na umeambiwa hapo kuna njia ya laana. Au kusikia hiyo laana? Wanaolaaniwa wameambiwa wametegemea nani? Wanasikiliza nani? Mwanadamu. Chunga. Amen. Naweza kuwa na laana kubwa sana kwa kuwasikiliza watu wasio na imani kama yao. Alafu kumbuke kile capacity kilichowekwa ndani ya roho yako ni tofauti na hiyo capacity yao. Wewe unaweza kuvumilia majaribu, wewe hawezi kuvumilia majaribu. Haleluya. Kuna watu wameumbwa kuvumilia majaribu, kama watasikia nini bado wamevumilia. Wale wengine wakipata tu kitu kidogo wanaanguka. Sinumize masikio. Haleluya. Amen. Bwana, unaweza kujilinganisha na mtu wewe? Kuna mwingine akisikia kitu yeye amekuwa flat. Na kuna mwingine akisikia kitu yeye anazidi kuinuka. Hauwezi kulinganisha. Kuna mbegu zingine mpaka zipate mvua na kuna mbegu zingine zinaota hata kukiwa na jua. Amen. Kuna mtu anaitwa Mwarobaini. Sijui kwa sababu Yesu alifunga siku 40. Leo ukifika siku ya jua hausikii. Na ikifika wakati wa mvua huko vile. Ndio maana ukaitwa Mwarobaini. Musa akafunga siku 40. Elia akafunga siku 40. Yesu akafunga siku 40. Kumbe alipatana na Mwarobaini. Haleluya. Amen. Nimekwambia kuna watu hawezi kumulia hata majaribu yake ya ndoa. Na wanaweza stabili na unamjua bwana wako yuko ABCD. Kuna mtu hawezi stabili mabonda kidogo tu. Nasema sasa hapa nitakuacha nende mwangani. Kuna watu wajilinganisha na wao katika maisha yao. Usijilinganishe na wao hata kama una nguvu pamoja na wao, usiwe kujilinganisha nao. Amen. Kuna kitu akivisikia anaishiwa na nguvu za maombi kabisa. Usipomtia moyo basi. Sasa unajiuliza kama ungekuwa hauko angemwacha Yesu. Sasa unakuwa wewe kama Mungu wako. Toka kwa hiyo hali. Amen. Kuja kwa kumwamini Mungu. Tembea kwa amri zake, tembea kwa sheria zake, kwa maana utaishi na utaongezeka, wala hautapungua kwa neno lolote. Amen. Usipende saa zote kutiwa moyo. Ukikosa watu kukutia moyo, hivyo utasimama. Kuna mahali unapojitia moyo. Yesu akawaambia watu jitie moyo, jitie moyo. Amen. Baada alipojua hawa watu ndio wanaregesha nyuma, alimulilia Mungu wake, akajaza machozi na jasho, akajaza machozi machozi. Lakini katika ile hali ya kumlilia Bwana, Mungu akamtembelea. Alipomtembelea, alimnenea, jitenge na hao watu kwanza.
Alipojua akasema, kwetu sisi Mungu ni kimbilio, kwetu sisi Mungu ni mwokozi. Kwa hivyo ameniokoa, sitarudi nyuma tena. Amen. Haleluya. Amen. Elewa ujumbe huu na uende nao na ukae nao na ukae nao. Na mtu yeyote anayekuletea fitina, jua ni shetani ambaye yuko ndani yako. Huyu anataka wewe na stress. Shetani hawezi tumia mtu hivi. Anaangalia mahali mtu ako useless. Yuda aliposhikwa na roho ya tamaa, akasema haya mafuta ni ya pesa nyingi Bwana, hatuwezi kuyamwaga kwa Yesu. Angalia, tulikuwa tuyauze tukagawie maskini. Usifikiri alikuwa na roho ya kwenda kugawia maskini, alikuwa anasikia vibaya, maana hakuwa amempenda Yesu vizuri. Kuna watu hawajampenda Mungu vizuri. Hata katika Harambee anasema siwezi kujitolea na pesa nyingi mimi. Mwisho wangu limiti yangu ni 500. Mwisho wangu limiti yangu ni 1000. Roho ya kisirani. Roho ya babu yako umeriti mikoba ya nyanyako. Asiyekuwa anapenda watoto wengine wakisoma. Alitukia hata wakazawana, nyanyako alitukia wakazawana walipopata mimba. Wewe una chuki ya watu wakibarikiwa. Yaani anazaliwa mjukuu na bado amekasirika nyanyako. Kuna wengine walizaa tu kwa sababu ya Mungu, lakini hawakutakikana wazae hapa. Ndio boma. Ndio kachawi. Anakupatia jina la mtoto wake wa kiume na anakupatia jina la kichawi. Neema ya Mungu ikakuzunguka. Amen. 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 Chote anakutakia mazuri, lakini Mungu peke yake anayekufundisha hivi ndiye anayekutakia mazuri. Amen. Hata mimi sina haja nipende, penda Mungu wako. Bwana Mungu utaenda mbinguni, wewe kuru utaenda kwetu. Sikuruhusu uende kwetu. Bila na vitina ndio ende kwetu kafanya nini? Huko kwa mbinguni lazima tufike. Kwa hiyo lazima tusikilize huko mahali tunaenda. Amen. Bali Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Ndio. Na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Njia za kutoka mautini. Umesikia hapa kuna watu walikuwa wanapelekwa mautini. Alafu unajua njia za kutoka mautini ziko na Jehova Bwana. Amen. Kwa hivyo kama unahitaji ya kutoka mautini, sikiliza vile Bwana anakuambia. Utatoka hata kama kuna madhabahu za mauti. Utatoka kama kuna mauana. Utatoka kama kuna manunuzi. Utatoka kama kuna mikosi. Bwana ndiyo njia ya kutoka katika mauti, si mwingine. Amen. Yeye peke yake. Amen. Yeye ndiye atakayeokoa na mabaya, atakayeokoa na mauti. Amen. Na watu naweza waambia kitu lakini wakajifanya wajuaji wanakufa. Ufichi wajuaji wanakufa, lakini wanyenyekevu wanalindwa. Amen. Wanyenyekevu wanaokolewa tu. Wale wasiokuwa na mdomo wa kuongea sana. Ulikuwa na mtu mmoja alikuwa anajifanya anaongea sana. Anasema mimi natoa saka kwa kusujudu kwa Juma. Natoa fungu la 10. Mwingine akamwambia baba, mimi hata sistahili. Maana tayari huyu ameongea na kutosha. Lakini wewe unanijua. Mimi ni mwenye dhambi. Yesu akasema huyu alibarikiwa sana kuliko yule aliyejiongelea. Siende mahali ukajiongelea wewe uko sawa kuliko mwingine. Amen. Unakujua wewe ni kasi. Amen. Sasa zingine kati tujiulize wewe ni nani? Utajikuta ni mapepo.
lakini walipokea Bwana watajikuta hao ni watoto wa Mungu. Amen. Maandiko yanasema wanaoongozwa na Roho ni watoto wa Mungu. Sasa roho gani wa kumtaja mtu? Unajua ukija ukisikia mtu anaweza kusema hivi, sijui ndio kuna msimu Yesu nimeongeza kitabu kwa Kiswahili. Na wewe nilazimisha na mimi ndio nilikuwa nauleta. Sasa unangojea nini? Sisi ndio na ni huo Kiswahili na mimi nimeshughulikia kisha. Kama unangojea nini? Mimi ndio nilikuwa nauleta. Wewe sikiliza neno, wewe kwanza ni msemo na uko kwa maandiko. Kwa hivyo hii ndio muhimu. Naam. Naam. Mungu atakipasua kichwa cha adui zake. Angalia. Kumbe hata lingine limepasuliwa tayari, kichwa kimeoza, ubongo umeingia na damu. Watu wamepasuka. Mungu anasema atapasua kichwa. Hicho kichwa kinachozunguka huko na kule kitapasuka. Wewe ni adui. Kichwa kitapasuka. Amen. Hata kuna wakati kunaweza nyesha mvua akapigwa na radi na akapasuliwa. Amen. Ndio maana wengine kutumbana anaogopa radi, mchawi anaogopa radi. Hata maadui anaogopa radi. Wewe angalia tu ndugu yako kutoka kwa nani wa radi. Atoki hata kama kwenda kazini hataki. Na wengine tayari wameanza kuweka alama. Na alama kajiangalia kwa kioo. Kama wewe mwanamke unasaidiwa na hizo wengine. Alama. Yewekwa alama. Kaini aliwekwa alama. Kaini aliwekwa alama aliyakuwa huyu ni mtu mbaya. Yakuwa huyu ni mtu amelaaniwa. Hata kuna alama. Na alama. Kwa maana hata vitu vizuri ubreki vitu vizuri. Wewe vitu vibaya unakuingia. Ushaikusikia mtu anatajwa na mazuri, unafunjua mdomo hapo. Lakini vibaya una alama. Wewe una alama. Umewekwa alama na shetani. Hata shetani alisema ataweka alama yake ya 66. Angalia mwenzako utaona na alama. Kuna watu tu wako na alama hata kwa vifua vyao, lakini kuna wengine ukiwatazama alama zao ni za Yesu. Amen. Hata wakiongelea kwa wao ni watu wazuri, lakini zinaonyesha kwamba kuna Mungu ndani yao. Amen. Si mtu wa kurupuka, ni mtu ametulia na Mungu anamtendea na mambo yake yananyokea. Amen. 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 Haleluya. Amen. Asi mtu kwenda kutangaza yeye mimi ni mzuri wala ni mbaya. Hata mimi mwenyewe siwezi kujitangaza kwako mimi ni mzuri. Nijitangaze kwako mimi ni mzuri na wewe tayari unajua ubaya wako. Nijitangaze kwako mimi ni mzuri na wewe unajua tayari uovu wako. Na wewe akiocha kupasisha. Na pako uko na dari, pako umeweka muhuri signet. Pako umeweka muhuri wa koti. Umeshika mawakili. Sasa nikitangaza kwako kwamba ni mzuri na wewe tayari ushapitisha hiyo kodi, ushafunga hiyo. Hai. Mungu ndio mzuri. Hakuna mwanadamu ndani. Amen. Naam. Naam. Mungu atakipasua kichwa cha adui zake. Mungu atalipasua kichwa la maadui. Kichwa. Sasa nitapigwa na nazi. Nitapasuka. Yaani kuja kuona kichwa chako kimeanza kugawanyika. Sasa si maandiko. Ukija kuona kichwa chako kimeanza kuwa different. Unaona umeanza upside down. Kisha. Nasikia wewe. Ukaje kusoma na kuuliza unapita ngapi?
Maliza hapo. Amen. Wewe hujawahi soma hapo mahali papo na pashana? Au hujawahi soma hapo? Hauwezi penda mahali pa kupasuka kichwa. Hata kama ulisikia hivyo karuka. Amen. Naam. Mungu atakipasua kichwa cha adui zake. Unajua atakipasuaje? Hiyo kichwa ya maadui unajua atakipasuaje? Atakuwa na stress. Unasikia? Kwa sababu ya hiyo yataka sivyo, ataumia, ataumiza kichwa sana mpaka mwisho wa kwisha akipasue ama akigonge ama akiue. Ndivyo Yuda alivyojua. Sasa nifanye nini? Dede. Utosi wenye nywele wa mtu afulizaye makosa. Utosi wa mwenye nywele ya mtu ambaye anafuatilia makosa, anafuliza makosa. Wataka kufuliza pesa. Yaani wewe unafuliza credit upate bundle ya kuandika mtu kwa makosa. Tunaona wewe hata kitu chako si kizuri. Kwanza kumbe hata akikuelewe tu kwamba ushapasuka. Yaani unaweza ona mtu ni mzuri, kumbe ndani amepasuka. Lakini ukimwona kwa macho hivi kama wingi, kuna vitu vinavyo. Sasa hivi umejua kama uko sawa, umepasuka. Nenda kwa Dio. Usikiangalie hivi mbele yako. Piga sama. Angalia ikiwa umekuja hapo juu utajijua. Uweze jua kichwa kisimamisha hivi, utajisaidia kwa kusimamisha. Lakini ukiliweka utaona ubongo unamwagika chini. Limepasuka. Maliza hapo. Mradi Mungu anawanenea, anawajulisha, anawafundisha, anawarekebisha. Amen. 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 Endelea. Bwana alisema kutoka Bashani, nitawarudisha. Aliongea mwenyewe ya wale ambao walikuwa wanachukiwa, Bwana atawarejesha katika sehemu iliyo sawa. Amen. Na hawa kupasuka kichwa watakufa hawa. Stress zitaua. Utaacha kufanya ya kwako. Utaanza kufuatilizia. Unaambiwa wewe utosi wenye nywele. Hebu rudia hapo kwa kufuliza nywele. Kumbe kuna watu wanafuliza nywele. Amen. Na Mungu alijuaje mambo ya kufuliza? Naam. Mungu atakipasua kichwa cha adui zake. Utosi wenye nywele wa mtu afulizaye kukosa. Umefuliza? Utosi wenye nywele ya mtu afulizaye kukosa. Unajua kuna wengine walifuliza hata laini zingine walizitupa pale zilikuwa nafuliza. Watu wafuliza. Hamjambo. Na mwingine ametika vizuri sana. Wewe fuliza. Sasa ukafuliza nywele. Ama mtu akifuliza anafuliza mara mbili. Anaruhusiwa kufuliza mara mbili. Sasa nyinyi mnauliza mnatika kufuliza vizuri. Mtu akifuliza anaruhusiwa kufuliza nyingine. Ama mambo lipe ndio kufuliza. Waruhusiwa. Ndio president. Kwa nini unataka kuongea? Naona najua. Anafanya? President anafanya? Kama limit yako bado hiyo. Hebu muulize yeye kama kuna limit bila beka. Wewe una limit wewe na bila beka uko mbelana. Wewe muulize kama. Hebu leo simu yangu nimlipie please. Wewe umeuliza ngapi?
Elfu moja. Hata inakuja kuuliza hiyo. Ulikuwa na elfu moja. Hapo mama ni wajanja, ukiwauliza wanaongezea. Alikuuliza 300, anataka utoe 1000, napata 700. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So Mungu anaongelea juu ya kufuliza mambo mabaya, kufuatilia vitu vibaya, na Mungu kuwaokoa wale wanaofuatiliwa na kuwaibisha wale wanaofuatilia. Amen. Maana Wafilisti walikuwa wanafuatilia sana wana wa Israeli. Wamidiani walikuwa wanafuatilia sana wana wa Israeli. Wakijua wamefika mahali fulani wanaenda kuwaendea kambi huko mbele, ili wawazuie. Lakini Mungu aliendelea kuwatia nguvu. Kwa hivyo majaribu haiko ya bahari peke yake. Yalikuwa na vita hata mahali walipokwenda. Kwa hivyo ukiona mtu yote anapiga vita, unajua ni wa maana kuliko anayepiga vita. Amen. Unaelewa? Ukiona mtu yoyote akikaa kikao ama nakutaja mahali popote, yani hata katika roho yake umemtingisha. Amen. Hata kienda chooni anakuwaza wewe, anaweza shindwa kukuja akatoka bila kuja. Lakini sasa Mungu naye anaendelea kukushika mkono, na mtu anakosa choo mpaka anasahau anakuja kukuja kitandani. Naomba sana, yaani uwe na stress za mtu ambaye hata huku ushika wewe uumbaji wake. Mbona mimi ndio sina hiyo? Kwanza inakuwaje hiyo? Inakujaje kwanza uwe na stress ya hiyo mtu? Ati mimi niwe na stress ya praise ati kwa sababu yeye anafanikiwa ama kwa sababu ni adui yangu. Mimi nilikuumba baba. Hata badala niwe na stress nzuri ya kwamba kwa nini praise Mungu hajakubariki. Hiyo ni neema. Lakini si kwa nini yeye Mungu anakemea wachawi. Na wewe ni mchawi unakuja kanisani, kemewa. Wakupige vita uwashinde kwa kuwaleta wapi? Lakini usipigane vita wenyewe kwa wenyewe mwanangu. Amen. Haleluya. Amen. Umenielewa? Yes. Na utabarikiwa. Hata mimi ukisema vile ni mpendwa mwenzangu, nyote mnakaa kufanana kwa sababu ya baraka. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Mimi nataka watu wafanikiwe. Unanisikia watoto? Ndio. Ukitaka kuinuka, kwanza kitu cha kwanza, toa neno wivu. Toa neno uchungu. Toa neno hasira. Amen. Hapo ndipo Mungu atafanya kazi. Alafu Mungu akusamehe. Amen. Unawasamehe lakini una limit. Unasikia? So unasikia kuna limit ya fuliza. Sasa pia nao safari kwa kama aliweka limit, Mungu aliweka limit yake. Amen. Unawasamehe lakini kuna limit ya kwamba asikuzoee zaidi ya hapo. Amen. Umenielewa? Lakini kwa ndoa yako unasamehe kabisa. Umenielewa? Kwa ndoa yako unaruhusiwa kusamehe kabisa. Lakini kwa hao wengine unasamehe na kuna limit. Basi fike mpaka. Maana sisi tumeomba kusamehe. Na hiyo ndio neema ambayo Mungu alitupatia. Usiposamehe hauwezi kusamehe. Mungu sasema hivi. Kwa hivyo hiyo jambo la kusamehe kwako liwe namba 1. Amen. Manake mtu anayesamehe ni mtu mwenye roho ya upendo. Na mwenye roho mbaya hawezi samehe.
Na wewe unayesamehewa usimwone aliyekusamehe ni mjinga. Hata wewe uliyesamehewa ni mjinga. Unanisikia? Ndio. Wewe hujui hiyo? Yeah. Kwa sababu sio rahisi kuumiza mtu moyo alafu tena aje kuregesha. Sio kitu rahisi. Kitaka kuregesha amekupima sana. Ndio akaamua kuachilia. Lakini wewe unalichukua ni jambo la kawaida kwa sababu hiyo kitu haije kupata wewe. Lakini kama ingekupata wewe usingefanya vile yeye amefanya. Ndio maana nimekwambia hata katika uvumilivu watu hawalingani. Kuna mwingine hawezi kuvumilia vile wewe unavumilia. Ndio. Pareza pesa. Amen. Lakini bali na yote fuata Mungu maagizo yake. Amen. Joni atakufa lakini neno la Mungu litabaki pale pale. Amen. So Mungu awabariki wanangu na Mungu awazidishie. Amen. Narudi nilisema Bwana ninawapenda sana. Mungu aliniita na nimejitoa kwenu kwa watoto wenu kwa maisha yenu. Mungu ambaye amenipatia wewe na wewe unaniita my spiritual father. Na kuhakikishia huyu Mungu aliyeniokoa nikiwa gerezani naye atakufikisha mahali ambapo wewe mwenyewe hukujua kama unaweza.